Na mtazamaji, ni hali ya siasa katika taifa la Kenya, ila kwa sasa tuegemee kwingine ambapo ofisi ya watoto kaunti ya Narok imemkamata jamaa mwenye umri wa miaka 35 aliyekuwa amemuoa mtoto mwenye umri wa miaka 17. Hii ni baada yake kuchapisha picha za harusi yao kwenye kurasa za mtandao na kuibua mjadala umri wa msichana huyo. Mkurugenzi wa ofisi ya watoto Narok pilot Khaemba alidhibitisha kutiwa mbaroni kwa mshukiwa kando na uchunguzi uliofanywa hospitalini ya kaunti Ololunga iliyobaini kuwa msichana huyo alikuwa amedhulumiwa. Haya yanajiri siku chache baada ya mwanaume mwenye umri wa miaka 50 Narok kufungwa gerezani kwa kumuoa na kumtia mimba msichana wa miaka 10. Na unaona hii kesi wanafuatilia leo. Tumefaulu kuokoa mtoto mmoja msichana kutoka kwa ndoa ya utoto, ndoa ya utotoni, akiwa mtoto mwenye tulipata report ya kwamba ni mtoto wa miaka 14. Lakini baada ya kuangalia makaratasi na kupitisha hospitali, tumethibitisha ya kwamba ni msichana wa miaka 17. So bado ni mtoto, na huyu ni mtoto ambaye amewekwa kwa ndoa kwa mipango ya wazazi juzi, karibu wiki mbili ambaye imepita, kwa sababu mama yake aliaga juzi na ndugu yake na baba yake wakapanga kumuoza ili wajiondolee kwa msiko ya kumlea. Na hata kabla ya hiyo ni mtoto ambaye alikuwa ametolewa shule akiwa class 4 kwa shule yenye alikuwa huko kwao. So wazazi kwanza walimtoa shule, na ndio sasa kumaanisha walikuwa na mpango ya kumuoza, ndio maana hawakutaka aendelee na mambo ya shule. So tulifaulu hiyo kufanya, na ningependa kushukuru police, National Police Service.